Ahadi ya mvuvi na jaribu la familia. Hapo zamani palikuwa na mvuvi mmoja shupavu aliyeishi na mke wake mpendwa na watoto wao wawili wa kiume. Kila siku alfajiri, mvuvi huyo alielekea baharini kutafuta riziki. Baraka za bahari. Siku moja, bahari ilikuwa na neema ya kipekee. Mvuvi alifanikiwa kuvua samaki wengi wakubwa na wenye rangi za kupendeza. Moyo wake ulijawa na furaha akifikiria jinsi atakavyowafurahisha watoto wake na kupata pesa za mahitaji mengine baada ya kuwauza sokoni. Nyumbani, mke wake alikuwa na shughuli nyingi jikoni. Alikuwa amepika wali na nyama tamu iliyokuwa ikinukia kote kijijini. Baada ya kumaliza kupika, aliwapakulia watoto wake chakula huku akiwatia moyo. Kuleni wanangu, leo baba yenu atarudi na zawadi kubwa ya samaki. Muda mfupi baadaye, mvuvi aliingia mlangoni huku mikono yake ikiwa imebeba vishada vya samaki. Watoto walimkimbilia kwa furaha na kumkaribisha kwa bashasha, wakicheza na kumzunguka baba yao. Baada ya kupumzika kidogo, mvuvi alimwambia mke wake kuwa anapaswa kwenda sokoni kuwauza wale samaki waliobaki, na aliamua kuambatana na mwanawe mmoja. Walipofika sokoni, wakati mvuvi akiwa katika shughuli zake, alikutana na mwanamke mwingine na kuanza kuzungumza naye kwa muda mrefu. Mtoto wake, akiwa makini, aliona mazungumzo yale na akahisi kuna kitu kisicho cha kawaida. Waliporudi nyumbani, mtoto hakuficha siri. Alimwendea mama yake na kumwambia, "Mama, baba alikuwa anaongea na mwanamke mwingine kule sokoni kwa namna tofauti." Mke wake, akiwa na uchungu na mashaka, aliamua kumkabili mume wake. Alimuuliza kwa ukali kuhusu kile mtoto alichokiona. Hapo ndipo ugomvi mkubwa ulipoanza. Maneno yalikuwa mengi na sauti zilipanda, huku kila mmoja akijaribu kutetea upande wake. Nyumba iliyokuwa na furaha punde tu ilijawa na simanzi. Hata hivyo, baada ya hasira kutulia, walikaa chini na kuzungumza kwa kina. Mvuvi alieleza ukweli wa mazungumzo yale, na mwanamke huyo aliyekuwa akihusika pia alihusika katika kuweka mambo sawa.